Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia chaneli hii ya Chifa Kasigala Kagoma, ujenzi unaendelea. Ile nyumba ambayo nilikuwa nikiwapostia tangu msingi ndio tumefikia tamati leo. Naona tunakwenda kumkabidhi bosi wetu nyumba yake, kama unavyoiona inaonekana vizuri kabisa. Na unaweza kuona tumemalizia leo hanamu hapa, manake tulimaliza jana lakini kukawa na hanamu, ikabidi kwanza tuijenge ili nyumba ionekane vizuri. Naona nyumba yenyewe ni hii na hanamu yenyewe hii hapa, unaweza kaangalia ukaiona. Kwa hiyo tumemalizia leo hii hanamu na naona tunaishia hapa. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana waliofuatilia kazi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Manake nimekuwa nikiposti clip zote mwanzo mpaka mwisho, kuanzia msingi mpaka bati nimekuwa nikiwapostia. Kwa hiyo nawashukuruni sana mliofuatilia kazi hii, na pia napenda kumshukuru bosi wangu ambaye amenipa kazi. Tumefanya naye kazi vizuri kwa ushirikiano kabisa, na kila kitu kimeenda vizuri. Na napenda kuwashukuru pia mafundi ambao nimefanya nao kazi, kampani yangu. Tumefanya kazi kwa upendo na hakuna tatizo lililotokea. Nawashukuruni sana mafundi wote waliohusika kwenye jengo hili hapa. Na pia napenda kuwashukuru wakazi wa Haidom, wametupokea vizuri, tumefanya kazi hakukuwa na shida kabisa. Nawashukuru sana. Na pia napenda kuwashukuru wale wote ambao subscribe na comment, kushare na kulike kwenye chaneli hii. Asanteni sana. Kwa hiyo nyumba inaonekana vizuri. Labda nimuite mwenye nyumba. Unajua nikimkabidhi mbele yenu nyewe wenyewe nyumba yake, anaweza akawa na jambo la kusema. Inakuwa inapendeza zaidi. Unajua tunapofanya vitu tunafanya vitu kwa ushuhuda, aseme tulichomfanyia. Tangu tumeanza. Kweli.